Brothers Entertainment inawaletea bonge la filamu kutoka Magwaya Extra kwa jina Umuhimu wa Kifudu. Ni mira yani yo? Mzisikira kuti wakwanza unambana nzambe yu endeka yakaendedze aketu awo. Kuti wapiri mkosikira angwe mino yangu we na ukana yukaidimika ribomuno we. Ni daktari magbaya yu senani magbaya ndani lakini yani unaanza kujadiliana tu kuhusiana na mira maira ka Kifudu. Maira ka Kifudu na maira ka Kihoma na maira ka Dongoloa. Yani gakala gana mana yani. Lakini na kwamba kabla nitsembe kukurera uholo mana rero na mgeni mtumia wa Mistari Kazungu Hawe Risa ni naye ndani ya studio. Lakini kabla nitsembe kukurera na kuvoya usubscribe. Subscribers ongezekani. Zamba mongezeke. Zamba mabaya afikise laki mwenga ya subscribers. Afikize. Mzona. Haya subscribe uni. Halafu wendere nina Kifudu kiehu. Aki yako huko kuhenza. Kama demika. Wai malira ngira. Diani. Ya kuihunguza. Donda kutawa katika la yenu kaza fakare. Tamu ilu jire hari yahu. Uyauri yonda kala. Unda yotuwa kipa umbere. Nivira wa Kihoma. Kwa Kihoma, kuna maneno karigo niga mauku mauku. Napano ni niga mauku mauku. Ni maneno ga mauku mauku kwa sababu angine keuza ferwa ni mulumeo, uhaho, ana majonzi, uwe una majonzi, na nazo kutengereka manakupa, manamuna husumika na mwenga. Lakini gareo maeraga ikala gananena mautuga ga matusi matusi wakati mwingine. Hata uwe na uwe ukazeka. Ukikala unateka, unafungulwa, unahunguziwa huzuni. Ayabe, gande ndo gomere kwa Kihoma, gande ndo kwa Kihoma. Lakini hata akija tawakalaja zipa, hiyo Kihoma nacho kinafunga. Kakuimba Kihoma kahiri. Mana Kihoma, nyungu ili uchirehona. Lakini ukija ukizika, atumakija makizika, manapanga mautuga hanga. Beo hangani ndo hande huma, maira kakifuga. Na gago nago, ningira menga yao ya kuwaliwasa, ariyo mario ferewa, sile maka zisikira kigonzi, ndo naona. Andaliwazwa, kala hazafamu nini. Andakala ariyo, andakala atuwa, tuko muda wa sili chano. Kwa vijo nda kuta, ziria huzuni za majonji, kwa kala wokiwa, zina terema. Kwa vijo, mautu wakala kala hazafewa, na unaona gariyo mera kazifudu, Kihoma, ni njira mwenda yaho ya kumfariji mkazi ya serere. Wakuko Matusi. Lakini niga situwe tuwe. Mana hata wa hoho nao, bema yu ya kala haza sewa. Begare maendo maira kaka. Kaka yungo Kihoma vizi, hata zikakira. Bemu huo haka zuhira machero, anapimba. Unatumura ya ni? Anakanyo kwa sababu. Akikala za po, ala fibu andawusa. Mbona ya pibu na nama na tanga zinuza maana inda kiamba, wele ni haja feo. Unaenda kune ni hania jefu. Oh, na labda panye hanga, Kihoma kina piba ama Kifudu hanga ni labda tunatangira hanga ama hanga rifika. Tafuna vizi, tafuna tangira, kuna labiza nyere za mwezi. Hafu di makufiku kuimba Kihoma. Funda imba Kifudu. Kifudu kwanza ndo ngoma ya iliyo na zimani ya ni mama. Ele unda kuta uneri ya ngoma ya Mulungu nicho Kifudu. Haya, unamba pia labda sayino Kihoma kina humika ama kizanza kuyaya za somila zingine. Kihoma kita kwa kuyaya. Kina yaya kinangamika Kihoma kwa sababu atuanji kame nji kuimba Kihoma mana manamba ni matusi na maokoka. Madini, madehebu, gaza usa Kihoma.
ela fikara vizunda kutha ariyahu aumini makize ikaro sanduku haho manaride ngereka na mairaga za kanisani ulongo baila mchoki homa vizu nikama inda mairaga batusi ela makidengereka viroja ya nufunike itahari yahu vema nakijuwa mngoma kuno manaimbwa vinaimbwa chukuzi vinaimbwa na maredio mazangisa ino memory card inazungushwa omana dengereka lulufu nando za kihoma viri yahu wabili uchiki kihoma kinafai yeni ela ina dhehebu mana kihenda chaki kristo nichoki kihoma vishu ushaurio ba alalosi na mami tzusinu na shauria tzibusi na nareno swala mimi naona na shauri amizijenda ni kwamba ujiri ni kwamba utuwe suru kala wele unawona unatengeza siku za usoni siku za hosiku za nyuma za kimila wele kuzinama nayo kwa vivyo hata kala kuna dhehebu funda gabira lakini tusisahau upweo kwa sababu muri jamila ni mutumba baya kona labda ukimarigiza wira wa kihoma ambao unaumanya ukahwimbira kuna wira umwengu wa kifudu namba mchendare wa kihoma chendare kuya mjini kunani chendare kuya mjini kunani chendare kuya kunani unamarigiza na matusi ba marigiza ni nago izenwi chendare kuya mjini kunani chendare kuya mjini kunani Mtu mzima wa mistari. Ndivyo garivyo mawira bwana. Ndivyo garivyo. Au zele zato hii. Alafu kata kuna tiko ni rana haya simata. Kuna simatu wani ni mawira na ni mawira kare. Kabisa. Unaona. Fatuma ukiona neno ra ambaro ra kalari na hendikapo kare. Bupindi. Kwamba atumia bupindi. Yani ani oanza yizizimila ama oanza yugama mboga amizi. Akala na hiva sana. Akala na akili sana. Ndiyo. Na utuwe na utu kwamba uchirwe wakati. Kakuno zukirwa ni wakati. Kwa sababu yo faraji ambao kana ipiga siku zino faraji ambao ndio ufarijini. Ni kawa na maamuri. Kawa na yu atuwe zefero kala unda rikwa ta ganya rikwa tozga godzila ira baratu ni atwa anwe kawa auke unarikwa iye na ndiroze unaona lakini vitu zinadzana bana bandu atakala kha bana miwa kupiga lakini kubadira mumuno manza wana wawe wangu gairani yiye unavimanyirira mbona hai lakini mbasikira kwa la mawira gago gane mbo saba kufariji mufariji wasami mbo mnawika kasiyo amba atakomodernize tumpamba lakini ufariji wenye kadi yokala mtovru ndani mmembirwa mnatekezwa hata mchila babo bwana una yale nafundo namba magurega gapeta gaimbwa hovyo kuna kati na unaweza kugasikira figa na gaimba chiswan gana zuyira wai kusikira kitu za zicho mwisala vio kala nutimbi sanji na pela bwa kuna tulukirwa neno ambaro sio nono kweli alafu soka kuimbo ina nache ama pia mbereza nache kama ulivomsikira haya dakika na zoba dongavi ne bana yona piga smara kambe James Rango leo hello msirangu enye halo eh haya Fatuma ndio nakabata hai Unanena na useni wa Rashidi yuyu mkumbola kashani lakini uzini ni chalani dispesa hari hari yao Kirekeza kuimbira wira mwenga wa kifudu Unanena na Giriama Ndiyo Kuoga ni kwangu we uzembe ni wangu Kula ni kwangu kani menerani kunigurira hatangu wo Iha hae nye hata kiyoka na malana mbote Zanangala Halo sana. Zakata kuzora wanjina. Ndiyo. Wa tatu kekonze.
Namba enya rere nyumbani sino unaria goya eh nyumbani sino unaria goya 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 sino unaria goya ama tukamunye mai rokoni takamura ndo tukamunye mai rokoni unariwa na buda bu eh abona sikira enya rere nyumbani sino unaria goya eh nyumbani sino unaria goya tambuke kozo kana rokoya bado ari wazunderani sandi aha kwa midi watu kekuche kumai kekuche kuziuno babo ndio una kala pia una fariji jirika kweja buku kwa fwererwa na kunu suka tu mawazo pia kweli ya uba mwengani ene umenasikina msina kupaka mwisho wangu wa maisha na kuamini ya jilo ni mbijo haya ndiyo vivyo lakini Fatuma unaona ino miraji sambi ndiyo ok mimi tisikala angwe inaipinga lakini inasikitish yani inatia maji nzi zaidi takuliko kugausa kabisa yo yo ya kisambia kutuwa kaseti zayo mbo kasikira acha koko kwenza haya simatu wani usuna teka haya sikira to siliriche buwana siliriche ni mbo ndo kundo sono neki wana kitu unda sono neka kufanja ehe haya vai ni sawa sawa kuna mba sante sana kala nasi kwanzira muda wasambiri paka vivi na pia shukrani kuendelea kusikiza Msanangu FM. Haha ni yeye unakwamba usibie kure. Bado sio unakuwa muziki paka saa 10 na mwenga. Kabisa. Yaani kakuna haja kwa lolale. Haa burudani babo ndani ya nyumba mwenye mumo na kwa unapata pata vizuri. Ukutane mondo sana wakati za unia. Fatuma Chimanza ni choto bomba. Utakalo mali za kwangu utakala kwenzi. Napata saa yangu kwa usembe usembe ni uzo. Mba usembe usembe nafaa kwa usembe na ewa nzao ya kiduruma nzao ndume nzao ya magbaya gani sana nzao mbiche nashanga amino hey.